Jua tumesema tunaanza bottom up, si ndio? Tunaanza kwa kijiji. Sasa tumesema afya itaanza kwa kijiji. Kabla hujaenda hospitali, tunataka tupange pale kwa kijiji. Tutakuwa na community health promoter, muuguzi, mtu mwenye ambaye ako na mafunzo ya mambo ya matibabu. Na tunaajiri ama tutawapatia pesa stipend community health promoters 1,100 Kenya. Kila kijiji Kenya, kwa nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja anazunguka kwa hiyo nyumba. Ana kazi nyingine, anazunguka, anakuja kwa mama fulani, anapima pressure, anapima sukari, na kuuliza maneno. Ndio. Tunaelewana? Anaenda kwa mama fulani, kabla mwezi imeisha, amefika kwa nyumba ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Tunasema afya ianze kwa kijiji. Kwa sababu, unajua wale watu wanajazana kwa mahospitali, kuna mtu wako na homa peke yake, ameenda kwa referral hospital, ameenda kupiga mlaini. Na ni homa tu, akipatua aspirin na nini, anamalizika mambo yake. Lakini ameenda kulete jam kwa hospitali. Sasa huyu community health promoter atamalizana na wewe hapo nyumbani. Na tumempatia dawa kidogo. Ile dawa kidogo, iko makamasi kidogo, tunapatia wewe dawa. Hakuna haja ya hakuna haja ya kwenda kusumbukana hospitali ama namna gani. Alafu anaangalia wewe, anasema huyu, wewe enda referral hospital, ugonjwa yako iko ngumu. Haya, wewe enda dispensary. Huyu mwingine enda health center. Sijui kama tumekubaliana. So, hapa Nakuru, tumekubaliana na Governor Susan. Sindio, Su? Tumekubaliana community.